kuuliza. Sasa hapa ndio kuambia madoki manasi wasi wa Kemri medical officers wote wanapigana na janga la corona, lakini niko naoni. Sielewi kwa nini imebakia wiki Jayden aongee. All of a sudden ndio hizo cases zimeanza kupanda. All of a sudden mpaka jana wamesema there's a new strain. Sijui new mama sijui covid amoa sijui. Alafu wametuletea ile test ya kukuna nani. Please Saja, hii mchezo wanataka kutuletea. Yaani fanya kenye unaweza fanya. Hapa tunakuachia. Tunaendelea kuombea Mochi, Makarao, Manze pia house managers wetu na mama mboga pale mtaani. Saja ningependa kuongelesha hii generation. Boy child, girl child. Kuna kitu siku hizi naona kwa internet. Inaitwa soft life. Hey, watu ikifika Friday, we are living soft life. Enjoyment is for us. Wewe umefanya soft life, what do you have to your name? Jiulize hiyo swali. For the last 6, 7, 8 weeks, kila weekend umekuna spend, let's say minimum, 5,000. Minimum. Kama wewe ni msichana, 50 bob, minimum. Kwa sababu sana sana mnatokaga kwa jumba na 50 bob na mnarudi nayo. But this is the thing, unaishi soft life, unaenjoy soft life. What do you have to your name? Saizi vitu zikiharibika. Kukue na shida umeenda hospitali, tutakuchangia na hiyo soft life ulikuwa unaishi. Hizo champagne ulikuwa una sip champagne, utaweza ku-convert hiyo ikuwe pesa ya hospitali? Tuanze kujifunza kujitafutia vitu zetu kidogo kidogo. Kama uko na kabiashara, then unaweza chukua kidogo useme unaenda kuenjoy soft life. Sio umepewa pocket money na baba yako ama baba ya mtu mwingine, huyo ni sponsor. Baba ya mtu mwingine amekupea pesa unatuambia soft life eti una pop bottles. Can you pop your brain and put something inside that will help you in life? Katika jina la Saja nimekasirika, lakini tunasema amena. Nimekasirika mwalimu. Hapana. What is kila weekend? Alafu end month mtu ananitumia message niaje? Ni sort katao tano nataka kujazia nilipe rent. Nilikuwa na Instagram umepump champagne na hashtag soft life. Soft life. Saizi kula hard life. Nonsense. Yeah. Energy Radio.